President, the Deputy President, viongozi wenzangu. Rais, tunajua leo ukianza na kutupatia pongezi. Unajua kila wakati unapitia hapa Nanyuki, unajua Nanyuki ya fujo. Lakini unaona sasa vile tumetulia na tumekubaliana ni namna hii. Kila mtu wako hapa. Wala unaonaka mlango ile ingine, wote wako hapa. Na tumeungana pamoja kwa sababu moja. Hawa watu wanapokea habari. Wanakujaga kwa ofisi wananiuliza, Rais alikuwa hapa tarehe 8 January last year. Tumesikia atakuja kurudi tena. Ebu tueleze yale maneno alituelezea. Kwa sababu alisema tukiwa kwa kanisa amefanya namna gani? Mimi nashukuru kwa hii ward bili. Thigido ward na Nanyuki ward. Wako na 49,000 voters. Yale uliwaahidi mtiani yako umebakisha kitu moja peke yake. Uliwaahidi hiyo soko umesema, imefanyika. Na huyu Hinga mshukuru. Alikuja mwenyewe kwa soko kuangalia safari mbili. Ametuma watu wake mara sita. Huyu Hinga amekuja this site. Tukiwa na governor, akakuja akakagua, yeye mwenyewe anafanya kazi yake. Kwa hivyo soko, tayari mmepata. Barabara ya kwenda Merela, mmepata, matanya. Ya Ndurukuma, mmepata. Ile kitu moja tu, abaya alisema tutafanya ni stadium na sisi ndio tumeregea kidogo. Sisi ndio tumeregea kwa sababu unajua rais akisema mjumbe na viongozi wengine wafuatilie. Kwa hivyo pia hiyo hatuwezi laumu president, mimi na viongozi wengine tuigie huko tujipange huko mbele. Kwa hivyo kazi inafanyika. Bila hata kusema ya huko nje. Maneno ya digital hub. President ameamrisha kila ward tuweke digital hub. Your Excellency, nimeweka milioni saba. Na itafanyika pale kwa ofisi yangu Nanyuki. Tunafanya tu kukarabati ofisi, hawa vijana wapate mahali ya digital hub. Kwa hivyo sisi tukipata pesa yetu ya kwanza, before the end of this year, the digital hub itakuwa. Na mimi tena nataka kuomba governor, kuna hii ambaye ni polytechnic, iko hapa nyuma ya stadium, hapa tu. Pia hiyo governor, tukikubaliana, tuweke digital ingine hub hapo. Ili tuendelee mbele. Kwa hivyo sisi tunaangalia uongozi wa rais. Pengine utakuwa na shida mahali ingine. Lakini hapa kwetu na ekipi ya East, niseme na ekipi ya East. Na mimi naelewa siasa ya huko West kidogo wa shida atasama na kwingine. Lakini sisi maneno ya serikali ahadi imeweka. Ndio unaona mimi siku hizi sipigi kelele mingi. Wakati mtu anafanya kazi ni nyundo na mawe. Na ndio inafanyika hapa. Sisi tukushukuru governor, tulikubaliana na Jane Kagiri. Tukasema mpango tulikuwa tumepeleka mahali kidogo, tukasema hapana, governor akakubali tukaja hapa. Ajira inapatikana, kasi inapatikana. Kwa hivyo sisi maneno ya wale wanachoshea huko nje tuko nyuma yako. Kama ni maneno ya kwenda kotini, enda kotini ya constituency yako. Kama uko na jina na rais na constituency yako, enda huko. Lakini sisi tukiwa wa Kenya, aja yetu ni kuona rais aliahidi na inatendwa. Na hiyo ndio tunataka kufuatilia. Kwa hivyo sisi tunakuunga mkono, kama ni maneno ya judiciary wafanye kazi yao. Registration tufanye kazi yetu. Executive lazima ituangalie. Because the oversight, lazima parliament iwe na oversight, judiciary iwe na oversight, lakini kila mtu aheshimu yule mwingine. Huwezi nifunga mikono nikose kufanya kazi. Na mimi ndiye nitaulizwa kazi ile nilifanya after 5 years. Bunge haitaulizwa tulifanya nini national, utaulizwa kwako nyumbani. Judiciary watafuka yao ile walifanya miaka 5. Rais lazima aonyeshane ile kazi atafanyia wa Kenya miaka 5 ikiisha. Kwa hivyo sisi tuko nyuma yako rais. Tuendelee na hii mjengo yote ama mnataka tuzamisha hii mjengo? Mnataka tuzimamisha hii mjengo? Tunataka tuendelee mbele. Rais umesikia kwa watu, hata kabla niwaulize, ulisikia tuendelee mbele. Kwa hayo mengi na machache, najua uko na program kubwa, niachie hapo, na tena tukushukuru. Unajua mahali mingi unaendaka tu kusukumwa.